Hata sijui ni saa ngapi juu hata huko hakuna mtu anakupea saa. Nikasikia mzee amekuja na mkuki. Najua anatumia mkuki. Nikasikia amedungulia mbele ya mlango. Najua mtu anasikia. Kadungulia, sio ni kumaanisha ameenda kwa bibi mdogo. Mimi ndio huyo, na ameingia kwa nyumba, ameingia ndani ya hiyo shuka ninalala. Hapa akaanza kuniambia unishike, unipapa, unishike sehemu hii. Sehemu yake ya siri. Sehemu yake ya siri. Ulikuwa umewahi ona sehemu ya mwanaume ya siri? Hii ilikuwaje? Sasa nikaanza kulia. Nitaanza aje? Akaanza kunichapa. Kunichapa hapo. Akaanza, kuna kisu wanaekanga hapa kwa mkono. Inaitwa abarite. Hapo ndo alinikata mkono. Nakumbuka ndio hii. Anikata. Sasa kunikata mimi kuona damu na hakuna taa ama nini. Alikukata mkono naye? Kanikata mkono. Hata huko unaona hizi sehemu zake za siri? Sioni, nyumba ni giza, hakuna taa. Ni moto tu ile za kuni kama hii. Yaani tunakata kuni ndio nahakisha ikiwaka ndio taa. Na sasa nyumba ilikuwa giza. Naam. Mimi ndio huyo kaniambia sasa kunichapa kunikata kuona ni damu sasa imekuwa maji. Sasa nikaona sasa sina nguvu ya kubishana na huyu mzee. Kweli. Sasa akanishika na nguvu sasa. Sasa hata mapenzi sikukuwa najua. Sasa akaniingia. Hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakula Show, bringing you stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndiposa leo tuko hapa and I'm here with this amazing guest, ni mama ambaye ako na kisa cha maisha yake angependa sana atudokezee siku hii ya leo. Kabla hatujaanza, pengine utuambie kwa majina ni nani? Kwa majina naitwa Jane Asmit. Jane Asmit. Asmit. Jane Asmit. Jina kula wapi hilo? Jina kutoka Turkana huko Samburu. Turkana, Samburu. Karibu sana kwenye show, and to my subscribers, if you have not yet subscribed to this channel for our day-to-day stories, kindly do so. Tuwapatie dakika moja wa subscribe. Hapo chini angalia subscribe, kama uko na TV, scroll hapo juu tu kidogo kando utaona picha profile, subscribe, alafu tuendelee. Hiyo ndio support, tutakuwa umetusupport sana, na pia utakuwa umefanya video yake iweze kufikia watu wengi ukiacha like. Karibu sana kwenye show mam. Asmit wa Turkana, Samburu. Ningependa basi tuanze story yako. Asante. Karibu sana. Sasa kwa majina yangu naitwa Jane Asmit. Nimetoka kaunti ya Samburu, Maralal. Maralal. Sasa ni huko ndo nimesaliwa. Sasa kaunti ya Samburu, sisi wazazi wangu walikuwa ni watu wa kulisha ng'ombe, mbuzi. Sasa tumeishi, nilikuwa na wazazi, mama na baba. Sasa tukasaliwa tukiwa watoto 8. Mimi ndio msichana wa 3 kwetu. Sasa tukiwa kwa nyumbani, sasa wangeweza kutupeleka shule. Wakati hiyo hakuna mzazi alikuwa hatukuwa tunapelekwa shule. Tulikuwa ukifika asubuhi tunaambiwa twende tukashunge. Tunashunga mpaka jioni. Tukienda asubuhi tunashunga mpaka jioni. Sasa tukaendelea tu tukishunga, na ukikataa wazazi wanakuchapa. Sasa unawatii kwa sababu ni wazazi wako. Unawatii. Sasa tukaendelea tukishunga. Dada yangu mkubwa akaoleka upande ya Isiolo. Ndooleka tu na Mturkana mwenzetu. Akaenda akashukuliwa. Unajua kwetu kwa Waturkana unakuja unanuliwa hata mwenye anakuoa umjui. Sasa huyu akaolewa. Sasa huyu wa kwanza akaolewa. Sasa kwa ile alikuwa anafuata, huyu alikuwa kijana. Sasa mimi ndio nilikuwa msichana wa 3. Mimi ndio huyo nikaendelea kushunga tu na mandugu zangu. Mimi wakati mmoja nilipokuja jioni kutoka kwa malisho, nikakuta sherehe iko nyumbani. Wamama hapo wamepika chai, mbuzi zimeshinjwa. Nikauliza mama, ni sherehe gani? Kwani kuna mtoto hapa amezaliwa ndio unafanya sherehe? Akaniambia usijali. Wewe enda kwa nyumba, chukue chakula huku,
Ukule. Wacha maswali mingi. Yani ananiongelesha sasa najua saa hiyo tunafundishwa na masista Kiswahili. Tulikuwa tunajua Kiswahili. Sasa nikaambiwa nilale, nikalala. Kufika asubuhi nikaambiwa washa kwenda kulisha zile kondoo. Nikauliza kwa nini? Kaniambia kaa leo nyumbani. Kumbe pia mimi nimeusha uswa tayari. Umeuzwa hivyo? Kama huyo mwingine. Sasa nilikuwa na miaka mingapi sasa? Sasa nilikuwa na miaka 12. Hata sikuweza ile vitu za mama iko kuwa zimeanza kutoka. Sasa mimi nikaambiwa nikawatii. Kwa babangu sasa na mama. Sasa nikakaa, wazee wanakula nyama hapo, wamama wanakula hii tumbako, wanakunywa chai wakiwa na furaha. Mimi nikaendelea tu kukaa. Kufika masaa jioni. Hapo sasa mama akasema amka na wamama na wazee. Kumbe mzee ile nimeuzwa ni mzee. Harika huyo babangu. Sasa nikaambiwa huyu ndio bwana wako, umenunuliwa. Sasa kwa kimila yetu ungeweza hata kuongea. Juu ukikataa utachapwa. Kweli. Mimi ndio huyo nikasukumwa, mzee ndio huyo namuona ni mzee kabisa. Nikaitikia tu, nikamfuata. Kwa hiyo mzee kumbe pahali anaishi, najua tuko na hiyo manyumba zetu za Manyata. Unajua hiyo manyumba. Manyumba zetu hapa ndio nimeona babati. Sasa manyumba zetu ni zile za Manyata, juu unaweka ngozi, hapa kando ngozi. Sasa nyumba za mabibi wawili ilikuwa hapo kando, yangu ilikuwa hapo kando. Imeshajengwa tayari. Sasa sikupelekwa kwa wale wa mama wengine. Nikaambiwa na hiyo wamama wametusindikisha na wazee, ingia kwa nyumba. Kweli nikaingia kwa nyumba. Nikaipata nyama yangu nimewekewa hapo saa jioni, maziwa. Nikaingia. Sasa kiti yetu kuna kiti ya miti imeshongwa. Sasa nikaingishwa na wamama hapo, wakaniambia hapa ni kwako sasa. Nikakaa, nilikuwa nalia sana. Sasa hapo nyumba inakaje? Iko na kiti? Kiti hakuna kiti, yani hata malazi ni yani malazi yetu ni ngozi ya ng'ombe. Hiyo ndio malazi. Unajifunika tu nayo. Sasa kuna tu mashuka kama hizi. Hii ndio blanketi. Sasa mimi ndio huyo. Nikaingia, ikakuwa usiku. Nikaingia nikalala. Kulala kufika usiku hata sijui ni saa ngapi, juu hata huku hakuna mtu anakupea saa. Nikasikia mzee amekuja na mkuki. Najua anatumia mkuki. Nikasikia amedungulia mbele ya mlango. Najua mtu anasikia. Kadungulia, sio ni kumaanisha ameenda kwa bibi mdogo. Mimi ndio huyo na ameingia kwa nyumba, ameingia ndani ya hiyo shuka ninalala. Hapa akaanza kuniambia unishike sehemu hii. Sehemu yake ya siri. Ulikuwa umewahi ona sehemu ya mwanaume ya siri? Hii ilikuwaje? Sasa nikaanza kulia. Nitaanza aje? Akaanza kunichapa. Kunichapa hapo. Akaanza kuna kisu wanaekanga hapa kwa mkono. Inaitwa abarite. Hapo ndo alinikata mkono. Nakumbuka ndio hii. Kanikata. Sasa kunikata mimi kuona damu na hakuna taa ama nini. Alikukata mkono naye? Kanikata mkono. Hata huko unaona hizi sehemu zake za siri? Sioni, nyumba ni giza, hakuna taa. Ni moto tu ile za kuni kama hii. Yani tunakata kuni ndio nahakisha ikiwaka ndio taa. Na sasa nyumba ilikuwa giza. Naam. Mimi ndio huyo kaniambia sasa kunichapa kunikata kuona ni damu sasa imekuwa maji. Sasa nikaona sasa sina nguvu ya kubishana na huyu mzee. Kweli. Sasa akanishika na nguvu sasa. Sasa hata mapenzi sikukuwa najua. Sasa akaniingia, kanilazimisha mapenzi, akaniharibu mpaka huko. Sasa hata huko sehemu za mama alikuwa amenipasua. Sasa mimi asubuhi kuamka nilikuwa namwaga damu. Sasa nikamwaga damu. Alikushika kwa nguvu akakukunja? Akaniambia wewe umetosha kukuwa mwanamke. Ukisaizo wewe uko 12 years. Na anakukunja? Na ananikunja. Sasa na kwetu tena kama hata amekufanyia hivyo, huwezi weza kukimbia kwenu. Ukienda kwenu unafukuzwa. Sasa uvumilie. Mimi ndio hiyo. Nikakaa asubuhi amejua kwamba damu imejaa hapo penye nimelala.
Mimi nikaenda nikachukua chumvi ya mbuzi, ile tunapea mbuzi. Nikachukua maji moto. Nikaanza kujipangusa huko na chumvi. Juu hospitali huko ni mbali, hakuna mtu anaweza kukupeleka hata hiyo hospitali. Kweli. Sasa tulikuwa tunatumia miti kama hii. Unashimba mzizi yake. Hiyo sasa mzizi ndio utashukua, ushamushe. Unachemsha. Unashamsha. Alafu ndio unakunywa hiyo maji. Ikutibu. Kweli. Sasa mimi nikaendelea na maisha. Nikakaa kama mwaka moja. Nikafikisha nafikiri miaka 13. Kwa hiyo ndoa. Kinonda sasa imepona. Nikakaa kama mwaka moja hivi. Nakumbuka kukaa mwaka moja ndio hiyo mimba sasa nikapata. Ya huyu mzee. Ya huyu mzee. Mimba ndio huyo sasa. Kondoo unaambiwa asubuhi unafungulia. Unaenda unalisha. Hiyo mzee haendi kulisha. Unabeba, unaenda unalisha mpaka jioni. Unaleta hizo kondoo nyumbani na umebeba kuni. Unaleta nyumbani. Unamkuta anakaa tu kwa ile kiti yake hapo nje. Mimi nikaendelea na maisha tu. Mimba ikakuwa kubwa. Nikasikia tumbo inaniuma. Sasa najua sijai saa. Nikasikia, nikaambia mama mwingine, mimi nasikia tumbo inaniuma na maji liko inamwagika. Akaniambia, "Si unataka kwa kilugha yangu, so hii ni kujifungua, unataka kujifungua." Sasa nikakaa, yule mama akakuja wakanisaidia nikajifungua. Kwa nyumba. Nilikajifungua hapo kwa nyumba. Kujifungua hapo kwa nyumba hata sikumaliza mwezi 2. Mimi ndio huyo. Mzee anakuambia amka, enda kwa malisho. Hiyo ndio kazi ya wamama wa kwetu. Nikaenda tena na mtoto huyu mdogo mchanga kwa misitu na mbuzi. Nikaendelea tu, tunashunga mtoto nimeekelea hapa. Na tena unashunga hii mtoto hata upeleke hii kliniki ya watoto. Huko hospitali ni mbali. Sasa hata washukui hata kujua kwamba watoto wanadungango shindano ama kupimwa. Sasa mimi nikaendelea tu na maisha. Mtoto wangu akakuwa kubwa. Kama mwaka 1 na nusu huyo mtoto alikuwa tu anatembea akianguka. Mimi nilistukia mimba ingine tena. Juu sasa huko hakuna hata mashindano ya family hii ya kudunga wa mama wache kuzaa. Nikastukia mtoto mwingine kwa tumbo, nikang'ang'ana na mimba ya pili, tukaendelea. Mimi nilikuwa tu naendanga kulisha. Hiyo mzee alikuwa tu nyumbani, hao waendangi kulisha. Sasa hiyo mtoto mwingine unamwacha tu nyumbani, ndio mdogo. Unamwacha na baba hata anamchunga ama unamwacha na nani? Unamwacha tu na hapo tu kwa kijiji hiwezi kosa watu. Na tena kwetu hatukokuwa tunaweza hata kuchemsha hiyo maziwa. Maziwa ukikamua ya mbuzi ama ya ng'ombe, unaweka kwa hiyo kuna mavibuyu tunakuanga naye. Sasa mtoto tu anakunywa ikiwa hivyo kitoka kwa ng'ombe. Sasa nikaendelea kulisha kabla hata hiyo mwingine hajafikisha miaka 2, mtoto mwingine. Sasa huko hakuna penye unaweza kujizuia. Hata ukimwambia watoto ni wadogo washana na hiyo mambo mingi anakupiga. Huyo mzee. Yeye anataka nini? Sasa ni kukusalisha tu watoto hivyo kwa sababu anataka tukulala na wewe. Sasa anaona kwamba akiwa na mbuzi na ng'ombe yeye ni kama tajiri. Sasa nikakaa nikajifungua huyu mtoto wa 3. Jifungua huyu wa 3 ni hiyo tu maisha, unakaa hata umalizi miezi 3. Unabeba tena mtoto kwa malisho. Unaenda tu unashunga hivyo. Hiyo wengine wako nyumbani. Sasa kukaa hata hii mwingine hajafikisha miaka 2, wamefuatana watoto wangu mwaka tu. Nikapata mtoto mwingine wa 4. Tena mtoto mwingine. Sasa nikauliza wewe, sasa hapo ulikuwa na miaka mingapi? Mtoto wa 4 nafikiri nilikuwa na miaka 15 hapo. 15. Umezaa ukifuatanisha? Nikifuatanisha mwaka. Juu sasa mtoto mwingine hata saa hii wanatoshana tu mwaka. Mimi ndio huyo nikaendelea tu, sijakufa roho. Naendelea tu, unajua ukikataa kwenda kushunga watakupiga. Yeah, sure. Mimi ndio huyo nikaendelea. Mtoto mwingine sasa ndio huyo anaanza tena kwa tembea akianguka. Mimi nikajihisi tena niko na mimba mwingine ya 5. Mimba nyingine tena ya 5. Ya 5. Na wengine wamefuatana hivi. Hata ana shughuli na naona tu
Najua sasa wanafurahingi ukizaa hivyo, wanafurahi. Yani kwa hiyo kimila yetu. Kimila ukizaa mara mingi. Ukizaa sasa watoto wengi wanakufurahia. Sasa nikaendelea, hii ni mimba ya 5, ninashunga. Hata mvua ikiwa inanyesha kwa misitu, huwezi leta hiyo mbuzi unyeshe huko. Kuja usaile mnyeshewa mvua imekunyeshea. Unakuja sasa ile unatetemeka na hizo mbuzi na ng'ombe. Ile tu nimefika nyumbani hivi, kukaa nikajifungua huyo mtoto tena. Hakuna hospitali kupeleka kliniki ama wapi. Wewe mwenyewe tu unalea tu mtoto wako hapo kwa nyumba hivyo. Sasa kukaa nikasikia mimba wa 6. Mimba nyingine sasa. Kajiuliza, wewe Mungu, nikaambia huyo mzee, sasa mimi hata nimeona sina nguvu. Si kushunga, si kujifungua hao watoto. Sasa nikamwambia, mimi hata nimeshoka, sasa nitafanya nini? Akaniambia lazima utazaa watoto mpaka mayai zote ziishe. Nikaendelea tu. Sasa huyo mwingine hata hajafikisha miaka 2. Mtoto wa 7 nikaipata. Pata mtoto wa 7. Nikaendelea tu kulisha. Mtoto huyu mdogo akafikisha nafikiri miezi 7, huyu wa 7. 7 months. Sasa kwa hiyo kijiji penye tunakaanga, kuna watu wezi ya mifuko inaitwa Pokot. Ndio wanakujanga kutiibia. Sasa nikasikia usiku mlio ya penduki pale. Nikamwambia huyo mzee, mimi naona kama boma fulani imefahamiwa. Huyo mzee akaniambia, "Wewe fanya hivi, wewe ingia na watoto kwa nyumba ulale." Nikasikia tena. Mimi nikatoka na vile wa watoto usiku. Yeye akasema atabaki. Mimi kutoka na watoto wangu nikashika barabara. Na huko kwetu kuna misitu kubwa, kuna simba, kuna nyati, yani ni nchi ya wanyama. Kuna shui. Sasa nikaambia tu Mungu, nimebeba hii mdogo kwa mgongo. Huyo kama miezi 7. Hii wengine nimeshika mwingine na mkono huyu mkono. Hiyo wakubwa kidogo wametoshana hivi tu. Kaambia nyinyi mwingine ushike mwingine. Ndio hii sasa usiku. Tukafika pahali. Kwetu kunakuwa na mamilima. Na kama mawe tu white hivi. Sasa ikafika usiku tukashoka pahali tulifika. Kushoka tukaingia kwa hiyo mawe kulala. Tukalala na watoto hapo mpaka asubuhi. Kufika asubuhi tukakutana na watu ambao wametoka kwa ile kijiji. Ile nilikuwa nimewacha mzee. Wakanipata, wakaniambia, "Mama fulani, mimi naitwa Mama Akai. Mama Akai, ulifanya vizuri kutoroka." Nikauliza hawa kwa nini? Mzee wako walifahamiwa, mifuko ilienda na akawasha wamemuua. Ni hivyo. Nikastuka. Nikaambia kama hata mimi ningekatalia hapo, ningekuwa na hiyo familia. Asante. Mimi ndio hiyo na safari sasa na hawa watu wengine. Sasa kutafuta amani. Tukaenda. Na hiyo kaunti yetu kupata maji ni shida. Ni shida sana. Tukaenda. Kwenda pahali tukalemewa na njaa. Hiyo wazee na wamama wakaua zebra. Unajua hiyo nini, punda ya msituni. Wakaua. Kuua, mmoja akaakisha moto, tukashoma ile punda. Tukapatia watoto tukakula. Sasa kukula hapo tukaanza na safari kiu ya maji. Tukaenda mpaka tukatokea town nyingine inaitwa Suguta Marmar. Ni town tu kadogo lakini sio town imekaa, ni town ndogo sana. Tukatokea hiyo town. Kutokea hiyo town ndio tukapata maji. Tukakunywa maji, watoto wameshoka, miguu imeuma. Bado unasumbukana tu. Bado ninasumbukana. Kufika hapo Suguta Marmar, kila mtu alienda njia yake. Hata mimi sikujua pahali ninaenda. Watoto wangu analia miguu. Kiu ya maji ndio hiyo. Mimi nikaenda tu. Kwenda pahali mbele ya Suguta Marmar. Tukaenda na watoto wangu, nimewashika mkono. Kafika pahali ikakuwa usiku. Hata sijui pahali ninaenda. Hapo ndio tulikutana na mapokoti wengine. Tulitoroka na wamama 3. Tukienda tu.
Sasa mapokoti hawa kutupata wakatuambia tulale chini. Chini walikuwa na mifuko sasa wao sasa wanapeleka na miguu. Mulale chini nyinyi wa mama ama ni waue. Sisi tukalala. Sasa ndio walishika msichana yangu ya miaka 9 wakamnajisi nikiwa naona. Wapokot. Niambie ilikuwaje hiyo scene? Hebu tudokezee vizuri tupatie picha kamili ilikuwaje. Sasa hapo akanajisi hiyo msichana. Nikiwa ninaona ninabeba hiyo mtoto kidogo. Mimi nikaambiwa mtoto wako na miaka mingapi hiyo saa? Hiyo mtoto alikuwa kama miaka 7. Miezi? Eka hiyo mtoto chini. Miezi 7 wanamnajisi? Sasa uzuri. Sasa hapo nikaeka mtoto chini. Juu sasa ninaona kama atanuua tu. Nikaeka chini nikakubali. Miezi 7? Miezi 7. 7. Sasa mimi hapo Pokot. Sasa hiyo mama wengine ni hivyo walifanywa. Pia walinajisiwa. Kuliko wawe. Sasa tena nimewasha hiyo maiti ya hiyo mzee nyumbani. Sasa nikaona afadhali ukubali. Ile msichana yangu ya miaka 9, hiyo msichana walimharibu vibaya. Mimi ndio huyo nikafungulia mwingine mtoto. Nikabeba ile msichana ya miaka 9 na mgongo ameshindwa kutembea. Kaambia mwingine wewe beba hii mtoto mdogo, acha mimi nibebe hii mtoto ya miaka 9. Niende tu, ni pale nitafika ni sawa. Mimi ndio huyo nikabeba hiyo miaka 9, tukaenda pali. Tumepita siku tamarmar. Tumeenda tumeenda. Hiyo mwingine msichana tu mdogo hivi amebeba hiyo mdogo. Wengine wameshikana mikono. Sasa kutokea tu siku tamarmar mbele. Nikapatana na gari inakaa lori. Nikafanyia mkono hivi. Hiyo mama mwingine hata sijui pale walienda. Kufanyia mkono hivi gari ilikuwa nataka kwenda ikarudi nyuma sasa. Kaniuliza mama ni nini na hiyo watoto wote? Kaambia mimi niko na shida. Shida gani? Nikaambia wapokoti wametufanyia, wametunyajisi mimi na huyu mtoto miaka 9. Hebu lete tuone. Nikaonesha. Kuonesha kaenda akaeka mtoto kwa lori. Kwa lori hapo nyuma ya. Kwa lori iko pale wengine wanapumzika hapo nyuma. Wakamlalisha wakiwa wanamwaga damu. Akaniambia hawa wanatokea town inaitwa Nyahururu. Na utaenda Nyahururu tukupeleke alafu tukupeleke mpaka na hii lori yetu mpaka hospitali. Nikasema sawa. Kweli walinisaidia kufika hapo kwa gate hospitali, wakashukisha mimi na watoto tukaingia huko ndani. Kuingia ndani niko na hii watoto wengine. Nikaambia kuna mtu nimekuta kwa gate hii ya kuona watu ile wanatoka na kurudi. Sasa wakaniambia, nikawaelezea shida yangu. Mimi mtoto amefanyiwa hivi, hata mimi mwenyewe wakaniambia, wakanipeleka mpaka huko kuona daktari. Ndio sijui hata daktari anakaa wapi. Kweli. Daktari akaniambia, mama uko na kadi? Nikasema sina. Wakanishughulikia. Na mimi nikaangaliwa, nikapatiwa madawa, nikaambiwa mimi ni at least. Huyu mtoto mwingine ndio mbaya. Sasa mtoto huyo yangu amekatisa akadimitiwa. Sasa mimi na wale watoto wengine tuna pahali pa kulala. Sasa tulikuwa ikifika jioni naenda kuangalia asubuhi huyu mtoto kwa ward. Hii wengine nikaenda kwa hoteli hapo Nyahururu. Nikaambia mama mwingine, nikampea shida yangu. Akaniambia hii hoteli yangu inakuanga inatumika kutoka asubuhi hata usiku, ifungangu mpaka asubuhi. Kama mtakuwa mnakaa kwa kiti mpaka asubuhi ni sawa. Juu nikukupeleka kwangu na hii watoto ni wengi. Kweli. Mimi ndio hiyo. Kifika tu asubuhi na washa hawa wengine hapo kwa hoteli hapo nje. Juu ni pahali tu imejengwa, iko hapo nyuma, iko pahali watu wanakaa. Na washa watoto hapo, naenda kuangalia huyo msichana huko. Nikitoka huko juu hatuna kitu wa kukula na utasumbua huyo mama, chakula ni ya kununua. Ninaenda namwangalia tu juu iko chakula hospitali hapo, lakini sina sahani. Sasa ile wagonjwa wako hapo wakimuona wanampea chakula. Sasa hii wengine ninaenda kwa uchafu hapo Nyahururu, ninarokota mandizi ninapea watoto wengine. Nikaendelea tu hivyo, tukamaliza wiki mzima. Sasa kwenda hospitali kama wanatibu huyo mtoto. Wanamtibu. Wakamaliza wiki mzima, wakaniambia mama, msichana sasa sio mbaya. Kenye iko
daktari mkubwa akaniletea mabarua akasema sasa ulipe hospitali. Ulipe hospitali. Mimi ndio huyo. Nikaambia mimi hata sina chochote. Hata hiyo madaktari walikuwa nafaa mango nyeupe wakamwambia huyu mama hata kukuwa na sahani ama karai ama nini hakukuwa na chochote. Hata sisi ndio tulikuwa tunaletea hii msichana kitu ya kukula. Sasa daktari kubwa kweli akakuja tukamuona akaniambia mama uende, nimesikia venye shida ulipata. Mimi ndio huyo na watoto wangu sijatupa hata mtoto mmoja. Tukakuwa tunaenda kukula uchafu hapo na Nyahururu kwa pipa. Tunakuja kwa hii mama tunakaa kwa makiti mpaka asubuhi. Tukaendelea kukaa nikaona sasa nikikaa hata hapa ni vibaya, una nyumba una nini. Nikashika barabara. Kumbe hii barabara ninashika ni ya Gilgil. Na sijui kwenda Gilgil. Na sijui nimeshika tu barabara. Uko na watoto wao wote. Na hii watoto wote hatuna hata viatu. Tumeenda tukashika njia ya Gilgil. Kufika katikati ya Nyahururu na Gilgil, hata sikuwa najua hapo ni Gilgil. Ikakuwa jioni, hata sijafika Gilgil, ni mbali sana. Sasa mimi ikakuwa usiku, nikaona barabara tu niko na yani ni lami, kuna shumu hapo katikati. Nikaambia watoto muingie kwa hiyo shumu, kukuwa na mvua. Muingie hapo ndani, mkakae hapo, mlale hapo ndani. Washa mimi na huyu mdogo, nikae hapa mbele tu hivi. Sasa mimi watoto wakalala, mimi nakaa tu. Pisi inakuja usiku, nagonga na mawe. Inakuja tena nagonga. Karibu kufika asubuhi ndio ndiona hiyo mapisi imeenda. Mimi ndio huyo kufika asubuhi nikashika barabara. Kumbe ni ile barabara tu ya Gilgil. Na sijui nikatokea Gilgil town. Kufika town nikashindwa tena hapa ni wapi. Imekuwa tena ni maduka. Maduka mingi. Maduka tu. Hai. Nikatembea na watoto tukaona pahali magedheri zimemwagwa, maugali. Sasa tuko njaa. Sasa tukachukua hiyo maugali na watoto wangu tukakula, ngine tukaweka kwa makaratasi. Tukashika sasa tena hatujui hata ni wapi tunaenda. Bana tuone barabara tu. Nikamwambia watoto twende tu. Sasa mimi hata yani hata mimi sina hata fahamu. Ni kuenda tu. Ndio hiyo mimi na watoto wananifuata. Mimi naona watu wananiangalia. Unashindwa hii mama anaenda hata unashindwa. Sasa nimeshindwa nitasema nini? Kweli. Washa tu niende na watoto wangu. Tukashika barabara sasa tuko Gilgil. Tukashika barabara. Kufika barabara tukatokea Gilgil pahali magari inatokea juu. Na chini ni barabara ya lami. Kufika hapo imekuwa usiku tena. Hatuko na ile maugali. Na kila mtoto ako na yake. Tukakula imekuwa usiku, nikaambia watoto hiyo barabara hii ya juu. Sasa sijui nashindwa hii barabara hii magari wanatembelea juu. Na hapa ni chini. Naenda aje. Hai. Nikateremka tumeshika hii ya chini. Nikasema hii ya juu. Na imekuwa giza. Tunatembea tu. Tunaona tu magari na mataa. Tukaenda hiyo njia ya chini. Nikapata pahali bonde tu. Mao kubwa iko hivi imejifisha. Sasa venye imejifisha imeangalia pande hii. Nikaona hapa ni pazuri. Hayo watoto. Nikamwambia fulani mpangane tu hapa. Hakuna blanketi, hakuna nini. Watoto wakapangana. Nikamwambia mlale tu venye tumezoea kulala. Watoto wakalala hapo. Mimi nakaa mpaka asubuhi silalangi. Na huyu mtoto mdogo. Sasa tukakaa watoto wamelala. Sasa hii mdogo analia, anataka maji utoe wapi usiku? Hakuna pa kutoa. Kuna pahali utatoa maji. Kwa pambasuka. Kakuwa asubuhi nakumbukanga. Kufika kwa na kitu saa 1. Nikashika na wao na barabara. Hata sielewi pahali naenda. Sielewi. Mimi na watoto wangu naona tu manugu inatufuata nyuma. Yaani manugu ni monkeys. Sijui. Nugu tu inafanana na mtu. Inatufuata kwa sababu watoto wengine wamebeba ugali. Ndio hii mimi nikachukua tena mbao nikagonga nugu. Ndio hii mimi natembea tu na watoto. Na hata nimeogopa kuomba hata mtu gari tuingie na hii watoto, najua sina pesa. Sina pesa.
Kasema wacha niende. Kumbe nimetokea pahali inaitwa KCC. Sasa tumelemewa na kiu ya maji. Na wale watoto. Sasa kufika hapo KCC, wamama wakatupea maji. Mama moja akaniuliza, na umetoka wapi na hii watoto? Nikaambia mimi nimetoka Nyahururu. Nikampea shida yangu, sikufisha. Akaniambia kaa hapo nje na hao watoto, wacha nikupikie. Akupikia sasa? Akapika chai, akanipea na wale watoto. Akapiga ugali na mboga, akanipea. Na akaniambia sasa unaenda wapi? Nikaambia mimi sijui. Kumwambia sijui, akaniambia fanya hivi. Akaniambia kafanya hivi. Sasa wewe unaenda wapi? Nikaambia mimi nikushika tu barabara ama utatusaidia. Naenda tu. Ama utanisaidia pahali ya kuishi na hii watoto ama kulala. Huyo tena akaniambia watoto hii watoto ni wengi. Kama watoto wangekuwa 2 ama 1, ningekuruhusia ukae hapa. Nikasema, "Woi Mungu wangu, nitatupa hao watoto aje?" Nikaenda, nikashika barabara, nikafika kwa gate, nikafika kwa lami. Sasa ile nimeshafika kwa lami. Akakuja mbio. Akasema hii barabara inaenda Naivasha. Penye mumeshika. Akasimamisha hii gari inaitwa Nissan. Kasimama, akanilipia mimi 30 na akalipia ile watoto. Mimi sasa sielewi fenye ninaenda. Woi nikaenda, fika hiyo gari kasema pesa yenu imeisha kwa hii center. Kashuka na watoto wangu tukakaa kando ya barabara. Wengine wanacheza hata wana maneno. Wanacheza. Sasa mimi hapo nilikuwa na mafikirio. Sasa mimi maisha yangu nitafanya nini na hawa watoto? Kufika jioni nikaona kakibanda. Mtu alikuwa nafikiri alikuwa anauzanga vitu yake. Na akawacha kuuza, sasa ikakaa tu hivyo. Ikakaa hivyo. Sasa nikaona hapa si ni nyumba basi ya leo kulala. Hoi nikaomba Mungu, shunga tena watu wasitufanye venye tena mapokoto alikuwa anatufanyia. Kweli. Hoi Mungu wangu. Sasa watoto wanalala, mimi sasa masingizi imenishika, silalangi. Na ule mtoto ako kwa kifua huyo mdogo. Sasa wengine wanalala wanangorota, mimi tu nikukaa tu mpaka asubuhi. Pambasuka, nikaona wamama wengine. Wamama tu wako na gunia. Hata wakanipita penye ninakaa hapo kwa kibanda. Nikauliza wamama, mnaenda wapi? Kaniambia, sisi tunaokotanga hizi vitu, inaitwa plastic. Ukipata kilo 1, unaweza pata shilingi 20. Ukipimiwa. Nikaambia inarokoto wapi? Akaniambia ufanya hivi, wachukue hao watoto wote, amuka tutembee. Mimi ndio hiyo nikarokota watoto. Akanipatia gunia 1 huyo mama. Tukatembea sasa na watoto. Akaniambia ukipata plastiki unarusha ndani ya gunia. Sasa mimi kwa siku juu sijazoea, nilikuwa ninapata 30 shilingi 30. Sasa nikipata hiyo 30, nanunulia hao mandazi. Watoto. Mandazi kila mtu 1. Mimi ninakaa hivyo. Sasa tukaendelea. Sasa siku hiyo nyingine tena tukaenda tena hiyo kitu inaitwa scrap. Sina sasa mwelekeo. Sasa kanionyesha pahali inauzwa. Sasa asubuhi nikaambia watoto twende turokote kidogo tena ndio mpate hiyo mandazi mlikula jana. Tukaenda tena. Nikapata hiyo siku nyingine 40. Ni mandazi tu. Sasa nitapikia wapi? Sasa nikakuwa na mawazo. Nikasema washa nishike barabara tu. Sasa mimi sitaki kukutiwa tena kwa hii kibanda kama venye tulifanywa na hiyo msichana mwingine. Mimi ndio hiyo nikaenda. Nikashika barabara tu. Hii barabara inaenda Maimayo, ikafika pahali nasikia inaitwa maili 2. Yaani barabara naenda Maimayo, nyingine inakuja hivi nasikia pale inaitwa Karakta. Hata sikukuwa najua Karakta. Mimi ndio huyo kufika maili 2 tukashoka. Ile watoto wamefura mguu. Tukakaa hapo na hao watoto wangu. Wengine wakiniambia hata hawezi kanyanga chini. Nikaambia sasa nitafanya nini? Nitafanya nini sasa? Hiyo mkubwa akaniambia mama amka tu tuende. Sasa tukikaa hapa tena
ikiwa usiku tutasaidika aje? Kweli. Twende tukiomba wengine pale wakulala wakikataa sawa. Amka mama. Mimi ndio hiyo nikaamuka tukaenda tukafika center hapa inaitwa Character. Nimefika sasa 2:00 ya usiku. Fika Character nikaenda kama nyumba 5. Nagonga tu nyumba ya mtu. Wewe hodi. Bari mzuri. Tusaidie pale pa kulala. Mama hii watoto ni wengi. Wengi. Tukaenda tena nyingine. Mama ni watoto. Kwa nini ulisaa hivyo? Mimi ndio hiyo sasa. Umeshangaa utaenda wapi? Nifika nikaomba pale pa kulala. Sasa wananiambia watoto ni wengi. Nikaenda tena boma nyingine hivyo. Nikapata pahali msikiti hapa Character. Ilikuwa ni siku ya Friday. Ijumaa. Sasa nikaambia hiyo watu Waislamu nisaidie pahali pa kulala. Wakaniambia juu ya watoto kuja hapa kwa faranda ulale. Sasa nikaenda nikalala na watoto. Kufika asubuhi nikachukua tena watoto. Nikauliza hapa kuna scrap pale inapatikana. Tukaanza kutembea na watoto tukiokota scrap. Sasa pale tunaenda kuuza hiyo scrap. Wamama hivyo wananiuliza watoto waendi shule. Nikaambia mimi nilitoka kaunti ya Turkana. Sasa sina chochote. Sasa hiyo mama wa scrap huyo akanionea huruma. Kaniambia wewe una mwelekeo? Nikaambia sina. Kapima hiyo scrap yangu. Ilikuwa kilo 2.5. Akanipatia 50. Sasa akaniambia unataka nikusaidie aje? Nikaambia unilipie tu nyumba hata kama ni ya tope. Ujue fenye watoto watalala. Kweli. Sasa kweli huyo mama akatoa shilingi 300. Akaniambia wewe enda usunguke ujue pahali utapata nyumba hiyo pesa. Mimi sikununulia watoto chakula. Nikaulizia nyumba ya tope hapa Kiwanja Ndege. Sasa kulipa hii nikafika kwa nikaulizia nyumba tu akaniambia 300, wakanisaidia. Wakanionyesha nyumba. Sasa hapo ndo nikaenda nikaokota mabox, yani magunia kulala. Magunia. Juu utalala kwa mshanga. Sasa nikaokota, watoto wakanisaidia kuokota hizo magunia nikawatandikia. Tukakaa mama mmoja akanisaidia na blanketi ya kufunika wale watoto. Watoto wako? Blanketi moja. Sasa tukaendelea, mwingine akaniletea moja. Sasa ni hiyo maisha mimi niko. Mpaka saa hii ninateseka. Unafanya kazi gani? Sasa watoto hata waendi shule. Na unafanya kazi gani? Ni kibarua nilikuwa nafunjanga kuni. Saa hizi unafanya kibarua gani? Kibarua hakuna, lakini sasa iko penye tulikuwa kwa lake. Tulikuwa tunafunja hizo kuni unapata. Sasa hiyo ni unafanya nini kuhakikisha watoto wanakula? Sasa ni hiyo scrap saa nyingine unaenda, scrap size imeisha. Saa nyingine unaenda unapata hata 1.5 kilo ama 1 kilo. Sasa hata itoshi hiyo unga nusu. Sasa saa nyingine ukipata unga nusu unapikia uji. Hivyo tu maisha. Pole sana mama kwa matukio. Naamini ya kwamba hiyo culture ni Turkana, si ndio? Samburu. Ndoa za mapema, sijui kama zinaendelea paka siku hizi. Sasa nafikiri basi sasa inaendelea tu juu sasa ni kama wamekimila yao. Inafaa serikali ichukue hatua, si ndio? Kwa sababu ona wewe hata uliachiwa watoto 5, uko nao saa hizi, mzee yako tu. Mzee hata unajua mai kutafuta. Sasa kutafuta mimi nilisikia aliwawa huko. Sikia sasa. Na sikujua hata maiti yake. Pole sana. Mtu akitaka kusaidia kwa sababu tushasikia story yako, penye inaanzia paka penye saa hizi penye tumefikia. Mtu atakupata kwa nambari gani ya simu? Ndio nimefungia bado. Uko nayo kwa hapo kwa nini? Umeifungia? Nimeregister, nilikuja nitoroka na kitambulisho. Namba ya simu ni? Ngoja utanisomea tu, mimi sijasoma. Sawa. Wacha tusomee mama namba ya simu tujue. Ni 07 24 26 84 63. Inaleta majina gani? Italeta Jane Asmith. Jane Asmith. Asanteni sana watazamaji kwa kusalia na sisi hadi kipindi hiki. Mmeona ya kwamba culture inafanya mambo. Ukisikia serikali inasema inapigana na vitu kama female genital mutilation, kutahiri kwa wasichana, saizi hata ndoa za mapema tunaambiwa bado zinaendelea. Ningependa sana kama kuna mtu pale angependa kusaidia huyu mama, msaidie kwa hiyo nambari. Ungependa pia kutembea Turkana huko kunaitwa Samburu, kuangalia mwenyewe vile hali iko, pia unakaribishwa kupitia kwake.
Asanteni sana kwa kusalia hadi wakati huu. Hadi wakati mwingine, nimekuwa ni Bob Shakwila and this is the Bob Shakwila Show. Bye bye, God bless you.